the three M's, the meaning of MMM. MMM ya kwanza ni mafrodi. Mafrodi ni huyu mwanaume ambaye tumeona hapa. Huyo sura yake tumeona inaitwa mafrodi. So M ya kwanza ni sanya ya jina lake, anaitwa Sergey Mafrodi. Yeye ni Russia. By profession yeye ni matematisha na ni software engineer ya computers. One time alikuwa member of parliament ya state of Duma huko Russia, na ni ex banker. So alipokuwa huko kwa bank akifanya kazi, aliweza kuelewa vizuri juu ya kuweka pesa na sisi ambao huwa tunapeleka ili tuweke pesa kwa ajili ya matumizi yetu ya baadaye. Alipokuwa kuwekeza pesa, akaelewa vizuri chizi watu ambao ni matajiri wao pesa yao wanawafanyia kazi, na sisi maskini tunakimbia ili tufanye kazi kupata pesa. Emu ya pili ina ni modio. Modio means the one. Global holdings is over the world. Emu ya tatu ni money box. You can use either money bag or money box. So akaweza kuita MMM. Triple M vile tumeona pale ilianzishwa 1992, lakini mwenye aliandika akakosea. Ilianzishwa 1989 huko Russia. Ilianza kama kikundi kidogo hiki cha wamama ambao ni medical around. Wamama wanapita pamoja, wanasema tusaidie huyu leo, kesho huyu, kesho huyu. So ilikuwa manual. Ilipokuwa manual ambao wanasema ni analog, ikaendelea kulikuwa na nunua shares. Baada ya wiki mbili tunarudishiwa 100 times za shares zako, sababu ilikuwa tunakuchangia, tunakurudishia pesa zako zile uliweka. Baada ya wiki mbili tunarudishiwa shares. Ikaendelea vizuri. Ilipoendelea vizuri hivyo, 2011 ikawa digital, ikawa online. Alafu hivyo hivyo ika spread to European countries. Ilipo spread to European countries, Indonesia, Philippines, China na zinginezo hizo. MMM launched in Africa February 2015. Na huku kwetu Africa ikaanzia South Africa, ikakuja Nigeria, Zambia, Zimbabwe na finally ikakuja Kenya 2015. Saa hizi wakati walikuwa wanatengeneza hizi PowerPoints ilikuwa 200 million participants worldwide. Lakini saa hizi we are more than 236 million members all over the world. Hao ndio wale wamefika. In fact, 237 million na 2,000 na hizo zingine ambao ni participants. Tunaona vile inabadilika kila second, inamaanisha